narudi nyumbani ili kuyaona mazuri ya utalii yanayozidi kulitangaza taifa letu duniani, nchi ya maziwa na asali iliyojaliwa kila aina ya fursa na utalii lukuki ambao haupatikani katika taifa lolote duniani. Ndio maana leo unaweza kumsikia mwimbaji nguli nchini marehemu Dr. Remi Ongala akiwasihi wa Tanzania kurudi nyumbani, maana hata kama ni kubaya au kuzuri, bado thamani ya nyumbani kamwe haizibwi na mtu yoyote yule. Rafael Kasa, mtoto wa Albert Kasa, ndiyo aliamua kubeba gwanda la kihistoria na sifa za wanyama na viumbe vinavyopatikana katika zoo hii binafsi. Kasa zoo tuna wanyama tofauti tofauti, na tutaanzia kwenye mamba pale, tuweze kuona tunanyoosha hivi, tuanze kuona mamba, tutaona na fisi baadaye, then tutakuja tuone na simba, lakini pia tunanyoka. Kuna mamba hapo, na hii ndio banda letu la kwanza la kuanzia kwa ajili ya kuelezea wanyama. Tunao mamba wanne actually, wawili watakuwa huku, wawili wako hapa, na hawa tunaowaona hapa aliyepo kwenye maji ni dume, yule pale nchi kavu ni jike, huku pia kuna dume na kuna jike, ila dume aliyeko huku ni mdogo kuliko huyu. Wote hao ni aina moja ya mamba, tunawaita Nile Crocodiles, mamba wanaotokana na mto Nile, ambapo hawa ndio mamba wakubwa Afrika nzima, the largest crocodiles in Africa. Na ili aweze kuwa mamba mkubwa hapa Afrika, tunaangalia ukubwa wake, ambapo simba mamba dume kwa aina hii ya Nile Crocodile wanafikisha uzito wa tani moja ama kilogramu 800 na kuendelea. Sasa Afrika tuko na mamba takriban aina tatu, ila kinachowatofautisha sana ni physical appearance zao na huu ukubwa wao ama uzito wao. Mamba mkubwa Afrika ndio huyu Nile Crocodile, wa pili kwa ukubwa wanaitwa kina Slender Long Snouted Crocodiles pamoja na Dwarf Crocodile, ambapo hawa ndio mamba wadogo hapa Afrika nzima. Sasa mamba ni kiumbe ambaye yupo kwenye jamii ya Reptilia, reptiles, jamii ya viumbe ambao wanakuwa na damu baridi, hawanyonyeshi wala hawalei watoto, na ni viumbe ambao wanaweza kataga mai 30 hadi 100. Lakini pia jamii hii ya reptiles ni jamii ya viumbe ambao ni wagumu sana kukumbwa na magonjwa, so wako very reactive kwenye magonjwa madogo madogo na infections ndogo ndogo. Tunawalisha nyama kila baada ya siku 10. Kwa kipindi cha kiangazi wanakula kilo 15 kwa hao wakubwa wote. Kwa kipindi cha masika wanakula kila baada ya wiki 2 ama mwezi mmoja. Tuna observe kama digestion inakuwa imekamilika, na tunawalisha hivyo kwa sababu kwenye kipindi cha masika ni kipindi cha hali ya mvua na baridi sana, na wenyewe damu zao ni za baridi, kwa hiyo wanakosa lile joto kwa ajili ya kufanya mmeng'enyo wa chakula. Kwa kipindi cha kiangazi joto ni kubwa na jua ni kali sana, kwa hiyo wanapata muda mrefu wa kuota jua na wanapata joto la kutosha, kwa hiyo digestion inafanyika kwa urahisi sana, ndio maana tunawalisha baada ya siku 10. Na isitoshe kusema kwamba mamba ni kiumbe ambaye hana uwezo wa kutafuna, wao wanameza peke yake, na anameza quantity kubwa hivyo hivyo za nyama kwa sababu anakosa meno ya kutafunia, magego, molars na premolars. Yupo na canines peke yake, ambapo meno haya chongofu ni meno ambayo yanatumika kwa ajili ya kukata nyama peke yake. Lakini pia ni kiumbe ambaye hana position ya ulimi, humo ndani kwenye mdomo wake kuna space tu ambayo inakuwa na gula sack na gula pocket, ulimi haupo. Na kama anakosa ulimi na mesha kwamba kutafuna chakula kukigeuza ili aweze kukimeza, anashindwa kufanya hiyo activity. Kwa hiyo pia swala la kumeza chakula kama kilivyo inachangia kwenye issue ya chakula kutumia muda mrefu kwenye kumaliza kumeng'enywa hicho chakula. Sasa labda akitaka kutaga mamba kama huyo ambaye amemweka hapa, huwa anatagia wapi na umri gani? Ukifika ndo wanataga, na umri gani ambapo mayai yanajiangua na wanatokea watoto? Mamba anaweza kataga mayai 30 hadi 100 baada ya miezi 3 kama nilivyosema hapo awali. Lakini mamba ni viumbe ambao kujamiana kwao hufanyikia ndani ya maji, na maji lazima yawe maji masafi. Yakiwa maji machafu dume anaweza kadile kufanya mating. Lakini pia mamba jike akishabeba yale mayai ama ule ujauzito, baada ya miezi 3 jike anaweza kataga, atatagia nchi kavu, atafukua shimo mfumo wa kiota, na mayai yake yote atayaelekezea mule kwenye lile shimo. Baada ya hapo atayafukia, kuyaacha yarutubishwe na joto la chini ya ardhi baada ya muda wa miezi 2. Na watoto wakishaanza kutoka, atakachokifanya yule jike ni kuwasogeza watoto karibu na vyanzo vya maji ili waweze kujitegemea. Ikumbuke kwamba mamba ni kiumbe mwepesi sana na hatari anapokuwa ndani ya maji, ila ni mdhaifu na mzito anapokuwa nje ya maji. lakini pia ni viumbe ambao wana survive kwa shida kwa sababu hawana parental care. Na kama hawana parental care pale utotoni, kwa kuwa ni viumbe wadogo, watategemewa kama chakula na viumbe wengi sana. Kwenye issue ya kusurvive mpaka kuja kuwa mamba hivi, kwenye mayai 100 yaliyotagwa wanaweza wakawa wabaki mamba 6 au mamba 8 peke yake. Kwa hiyo ana mwisho wake ni miaka mingapi kuishi? Miaka kama akiwa preserved vizuri kwenye zoo kama hivi anaweza kukaa miaka 70, 100 hadi 150 kama preservation ni nzuri. Kwa hiyo ili afikishe tani moja dume kama huyo anatakiwa at least ameishi si chini ya miaka 40 au miaka 50. Kwenye maonyesho mfano kwenda kumtoa pale mpaka kumleta kwenye chombo kama hiki, maana huko ndo wanapokaa. Huko unakaa ngapi? Moja. Mamba moja tu. Moja, hawezi kukaa wawili huko, space ni ndogo sana hiyo. Sasa inawezekana watu wakajiuliza kwa ukali wa mamba na habari na story zake, kwenda kumtoa pale wanaingia watu, wanamtoaje? Ama mnamchoma sindano mpaka mnamuingiza humu, ama inakuaje? No, kwa hapa Kasa zoo hatutumii sindano actually. Unajua mtu akishakuwa skillful na akishakuwa educated kuhusiana na hawa wanyama, kwa hendo ni kazi rahisi sana. Na ukishajua tu huyu kiumbe ni aina gani ya kiumbe, ana sifa gani, ana survive vipi, ana survive mida gani. Kiumbe huyu ni kiumbe ambaye ni nocturnal animal. Uwezo wake wa kuona mkubwa ni usiku, ufanisi wa kazi ni mkubwa usiku, lakini pia ni kiumbe ambaye anafanya matendo mengi muda wa usiku kuliko muda wa mchana. Na ndio maana akaitwa nocturnal animal. Ukiangalia vizuri yeye pale amesinzia kabisa. Mpaka usiku ndo ataanza kufanya activities nyingi sana. Lakini pia ni kiumbe ambaye hapo awali nimewaambia ni mdhaifu sana akiwa nje ya maji. Sasa sisi tunachokifanya siku ya kuingiza kwenye banda hili, tunakuja mapema sana muda wa asubuhi. Kwa kuwa ni nocturnal animal, walikuwa active usiku. Usiku hawajalala, wamefanya activities nyingi. Asubuhi na mapema saa 12 kwenda saa 2 asubuhi wanakuwa kwenye kajumba kale kwa sababu ya baridi hichi kipindi cha kiangazi. Ambapo jua likianza kuchomoza ndio wanatoka kule, wanakuja kwa ajili ya kuja kuota jua. Jua likimchoma kupitiliza akioverheat anaingia kwenye maji kwenda kujipooza sasa. Kwa hiyo maji anatumia kwa ajili ya kujipooza kwa hapa. Tunachokifanya sisi siku ya kumkamata tunatoa maji yote kwenye kisima kwa sababu wao wanakuwa kwenye kajumba kale, lakini pia atakuwa muoga sana atakapotuona kwa sababu atakuwa mbali na chanzo cha maji. Sasa kumkamata kutoka kule kuja kwenye banda hili tunatumia kamba. Ni kazi ambayo inatuia ugumu kidogo kwa sababu tunatumia zaidi ya dakika 20 kwenda dakika 30 kumkamata huyu. Wakati kwa carnivores wengine tunatumia chini ya dakika 10. So kuna ugumu kidogo kwenye kutengeneza vile vitanzi na zile rods ambazo tumetumia hapa, rods ambazo tutatumia kwa ajili ya kuloa, kuingiza kwenye miguu yake ya mbele pale. Yaani kamba ifunge kwenye miguu ya mbele ili muweze kumvuta. Alafu baadaye mnakuja mnamuingiza huko. Muda huo maji hume yanakuwa yametolewa yote, hata kama kwenye kumvuta atakimbilia humo, atakuta hakuna maji. Kwa hiyo bado ataendelea kuwa mdhaifu vile vile kuliko msipotoa maji, akidumbukia humo hakuna kumvuta hapa. Tuko banda la pili hapa, hili ni banda la kina fisi. Kitaalamu tunawaita krokuta hawa. Fisi ni carnivores ambao ni scavengers kwa sababu wanakula nyama yoyote, nyama fresh iwe mzoga, nyama ya mnyama yoyote. Ukiangalia carnivores wengi hawali nyama za wanyama ambao wanakula nyama. Ila kwa huyu hachagui nyama, anakula nyama yoyote ile. Fisi hapa Afrika tunao fisi aina 3. Fisi mkubwa basically ni fisi madoa, spotted hyena, akifuatiwa na fisi wa mistari, striped hyena, pamoja na brown hyenas, ambapo hawa ndio fisi wadogo, fisi adimu kabisa hapa Afrika. Ila fisi madoa, spotted hyenas, hawa ndio fisi maarufu hapa Afrika, fisi ambao wamedisplay takriban nchi zote za hapa Afrika. Utamkuta mahali chache sana ambapo hapatikani. Hawa mbele yenu ndio fisi madoa wenyewe, spotted hyenas. So Kasa zoo tuna spotted hyenas wawili, lakini tumebahatika kupata madume peke yake, hatujapata jike. Na kupata jike ni ngumu kidogo kwa sababu kwenye kikundi cha fisi unapoenda ku hunt down fisi, kwenye kikundi cha fisi chenye members 15 kwenda members 30, unaweza kupata kuna fisi jike wawili tu kwenda wanne mwisho. Wengine wote wanakuwa ni madume, ambapo fisi jike mpaka wanakuwa wachache kwenye kikundi cha fisi. Fisi jike ni viumbe ambao ni alphas, viumbe ambao wanahusika na kuongoza vile vikundi vya fisi. Lakini pia fisi jike ni viumbe ambao tunasema wako more confident kuliko madume, lakini pia fisi jike ni mjasiri na ni mkorofi pia, lakini pia ana ability kubwa ya kuorganize fisi hawa madume. Isitoshe hata madume wengi wanaonewa na fisi jike. Kwa hiyo kumobtain fisi jike inakuwa ni kazi ngumu kidogo, ni kazi ya muda mrefu. Labda utoke umebahatisha ukapata kadogo ndio unaweza ka survive nako. Fisi kwa nini ni kiumbe ambaye hana uwezo wa kuwinda lakini ana uwezo wa kunyang'anya viumbe wengi wakubwa nyama? Ni kiumbe ambaye tunasema land carnivore. Carnivorous ambao wanakaa kwenye ardhi, miongoni mwa carnivorous ambao kwenye ardhi ambao wanakuwa na misuli yenye nguvu ya kwenye taya ni fisi. Kwa hiyo bite force ya fisi ni kubwa sana, ana uwezo mkubwa kwenye uwezo wa kung'ata kuliko carnivorous wengi. Ndio maana simba, chui muda mwingi wanamwachia jamaa wanapokuwa wamefika wengi na wanahitaji kula chakula, basi hao wengine unakuta wanamwachia. Kuna Watanzania na wengine wanapenda kuuliza swali ambao mimi mara nyingi huwa linanitatiza katika uumbaji wa fisi. Ukimtazama fisi alivyo, fisi yoyote akisimama huku mbele miguu yake inakuwa kama ni mirefu, afu anakuwa kama kama ndege inapanda hivi. Labda uumbaji huo ni nini sababu, na uwezo wa kuzaa labda kwa mwaka ukoje, ili watu wajue kwamba nikija hapa Kasa zoo nitakutana na historia ya shiba kama hii? Kwa uwezo wa kuzaa, fisi anazaa kama paka baada ya miezi mitatu, na anaweza kazaa mtoto mmoja hadi watoto wanne. In some cases wengine wanaweza kafikisha hadi watoto sita, yategemeana na lishe ama na mazingira kama atakuwa rafiki, lakini wengi wanaishia watoto wanne. Lakini pia tukimobserve kama hivi anavyokimbia na anaposimama, ni kiumbe ambaye miguu yake ya mbele kweli ni mirefu kuliko ya nyuma, lakini huyu ni ufundi wa Mwenyezi Mungu ambaye unamfanya fisi kuwa na the lowest body balance kuliko carnivorous wengi. Ndio maana fisi kwenye speed anapitwa na wala nyama wengi sana. Ndio maana fisi kwenye uwezo wa kuwinda anazidiwa na wala nyama wengi sana. So ni kiumbe ambaye iko na body balance ndogo sana, to the extent kwamba speed yake ni ndogo, uwezo wa kuruka ni mdogo. Kuna brother before tulipofika hapa aliuliza hawezi kuruka. Kuruka unaweza kuona fence ni fupi, mtu anaweza kawaza labda fisi anaweza katoka. Hawezi kutoka kwenye fence hii kwa sababu body balance yake ni ndogo sana. Kwa hiyo uwezo wa kuruka, uwezo wa kukimbia ni mdogo kabisa. So huo ni ufundi wa Mwenyezi Mungu ambaye amemtia fisi, na ndio maana kuwinda wanashindwa, inabidi wasubirie wengine wawinde, wenyewe waje kuwanyang'anya. Ila wanakuwa na uwezo wa kuwanyang'anya wengine kwa sababu huyu ndio mlanyama anaishi ardhini ambaye ana misuli yenye nguvu kwenye taya kuliko walanyama wengi sana. Tunapozungumzia utalii wa ndani, utalii wa wanyama kama huu ambao mwekezaji wetu hapa Albert Kasa Mchaga kutoka kule Moshi amekuja kuwekeza katika jiji la Mwanza, ni utalii ambao pia wengi wanajifunza historia, lakini pia hata namna gani wahifadhi ama waongozaji wanavyotupa historia. Huyu bwana kama umeichunguza toka mwanzo, azungumzie tu fisi ambayo yuko hapa. Yaani anazungumzia aina ya fisi kwa Afrika, inawezekana anaweza kwenda kuombelea akatoa hapa historia ya kidunia na kwa nini Tanzania wapo, Afrika kwa ngapi. Mfano Mwanza mamba pale kama unakumbuka. Anasema huyu ndio mamba mkubwa katika ukanda wa Afrika kuliko mamba yoyote. Akasema na urefu na kila kitu. Sasa namna gani ukiwapata wataalamu kama hao wanaweza kujieleza na kufundisha? Na ndio maana ameanza na fisi aina tatu, umesema aina tatu ya fisi ya Afrika, na akasema huyu ni vidua aina fulani na yuko hapa. Kwa hiyo hebu fuatilia hatua kwa hatua uone na ujifunze pia. Unaweza hata kuandika. Bwana mimi jina nakujua, watazamaji wanataka wakujue pia. At least wakija wasema tunamtaka yule yule, unajue unaweza kwenda sehemu ukakuta watu kama wewe akupi maelezo ya kutosha. Yaani kweli mtu anakubali. Watu wanahisi kwamba tukienda Mikumi ndio tutawakuta nyie, tukienda Serengeti sio Ngorongoro wapi. Akikumbe hata huku kuna mtaalamu kama hebu jina kwanza mimi nakufahamu wao. Majina naitwa Rafael Kasa, mimi ni tour guide wa hapa Kasa zoo. Karibuni sana wa Tanzania, na kuna utofauti mkubwa kwenye tour guides. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa uniqueness of a tour guide. What you give to the ones visiting the tour places is what will make you different from other tour guides. Tumeiona. Yeah, karibuni sana. Hapo kwa fisi sasa. Hapo ni kwa fisi. Sasa tukavisit mnyama mwingine, tuone na wengine pia. Twili ni banda la simba, na kama mnaweza kuwaona mbele yenu hapo, hao ndio simba wenyewe, na huo ndio urefu wa uzio wao kwa kuelekea juu. Angekuwa ni chui ingebidi tuzibe juu kabisa. Kwa kuwa ni simba kwa hapo inatosha, kwa sababu ndio paka wetu mkubwa hapa Afrika, paka ambaye anakuwa na uzito mkubwa Afrika nzima, paka wa pili kwa uzito na ukubwa duniani baada ya tiger. Kwa hiyo simba kama paka mkubwa hapa Afrika, lazima simba dume aweze kuattain kilo 250, na majike wana attain kilo 110 kwenda 160 tegemeana na mazingira na lishe pia. Mbele yenu hapa kuna jike na kuna dume, lakini ambayo wanalelewa kwenye zoo, na zoo yenyewe ndio hii Kasa zoo. Simba wetu wana umri wa miaka 2 na miezi 8 tangu wamezaliwa. Yaani likombola lote hilo lidume lina miaka 2? Miaka 2 na miezi 8. Unajua kwa simba na paka wengi, I mean tuseme kwa simba peke yake, tubezi kwa simba. Kwa simba kujua huu ni mkubwa ama ni mdogo, hatuangalie huo ukubwa, huo upana wake, body weight yake, body size yake. Tunachoangalia sana sana physically ni manyoya kwenye shingo. Yeah, you should consider the manes around the neck. Hicho ndio kitu ambacho kitakufanya ugundue usimba ni mkubwa ama ni mdogo. Simba kwenye growth yao wana stages kama 3 hivi. Anapokuwa mdogo ataitwa cub, anapoanza kukomaa kwenye ujana kuelekea kwenye ukubwa anaitwa juvenile cub, na anapokomaa kwamba anaweza akasimamia kikundi cha simba wengine, yani pride. Simba dume kama huyu anaitwa matured lion. Sasa huyu mbele yenu hapa ni juvenile cub. So yupo katikati, ile stage ya katikati. Hii ni stage ya ujana. Ukimwangalia vizuri ana manyoya, ila si mengi sana, lakini pia manyoya yake si meusi, yana rangi ya brown. Na anapokuwa na manyoya machache yenye rangi ya brown kama hivyo, huyo bado anakuwa yupo kwenye growth. Anapaswa apate manyoya meusi yatakayokuwa mengi na mazito kwa ajili ya protection around ya shingo yake hiyo. Sasa hapa wanakula kilo 15 kwa kila mmoja, kila baada ya siku 2 za nyama. Kwa hiyo ni kama kilo 30 wote wawili kwa pamoja. Na vile bado wadogo, hata mating bado hawajakomaa vizuri, yani kuweza kupandana ili waweze kuzaliana. Lakini kama itatokea dume huyu tafikia ule umri wa kuweza kumpanda na akampatia mimba huyu jike, anaweza kazaa baada ya siku 110, muda wa miezi 3 na siku 5. Na hapo simba jike anaweza kazaa watoto 2, 3 mpaka 4, ila kuna some cases wengine wanazaa mpaka watoto 6. Kuna wengine wanadai kuna baadhi ya simba wanapanda juu ya miti na wengine hawezi kupanda. Sasa hebu tutofautishe hapo kwamba ukikutana na simba gani ni hatari, usikimbilie juu ya mti, na kama hawa pia wanaweza na vitu kama hivi. Sidhani kama kuna aina ya simba ambayo si hatari na ambayo ni hatari, kwa sababu hata yule ambaye si hatari ambaye amekuwa trained kwenye zoo, kuna umri unafika wa uhalisia wao una stand kama ulivyokuwa vile vile. Kwa hiyo kinachokuja kuwatofautisha ni geographical areas ambazo wana survive. Kiuhalisia ukituliza akili vizuri ni simba wa Manyara pekee ambao wana rank kiwango kikubwa cha simba ambao wanaishi kwenye miti au ambao wanapanda kwenye miti. Ni kwa sababu ya Manyara kuwa na asilimia kubwa ya miti ambayo inakuwa imebend. Kwa hiyo simba ni mzuri wa kupanda miti ambayo imelala kidogo, ambayo imebend, na si mti ambao umenyooka. Na ukiangalia Manyara wako na ufahari mkubwa wa miti ambayo inakuwa imelala na si ambayo imenyooka. Though Tarangire pia kuna baadhi ya miti ambayo inakuwa imelala na si kunyooka. Kwa hiyo Manyara na hisi ndio eneo favorable sana kwa raia wa Tanzania kuweza kuona simba ambao wanakaa juu ya miti. Yes, simba naye ni mnyama ambaye pia yuko hatarini, nikimaanisha kuna wanyama ambao wanamuinda huyo, kwa sababu ile sifa ya simba ndo mfalme wa pori, kwamba awindu na mnyama yote na ana nguvu kuliko mnyama yote. Hii ikoje? Lakini pia ukiangalia ule mkono wa simba, kiganja chake kile likipigwa kofi moja pale, sio kama kuna kiumbe ambacho kitapona. Na umesema huyu ni miaka 2 tu. Mfano ile dume angalia kiganja chake cha mkono pale, miaka 2 sio na miezi mingapi, ile akikukanda kofi moja nadhani shughuli imekwisha. Hiyo moja. Lakini tupe ule ufafanuzi wa watu kwamba wanasema ukikutana na simba polini muangalie tu usoni. Ipo hiyo. Tena vijana wengi wanazungumza, watoto, muangalie tu, ataona aibu, atapita, ataondoka. Hii ni dhana ni ya kweli kwa sababu tuwaokoe wa Tanzania, ama kama ni mbinu sahihi waweze kuitumia? Inategemeana. Kwenye swala ya kumwangalia mnyama na kuondoka inategemeana. Actually tunasema simba ni miongoni mwa viumbe ambao wala nyama ambao wanakuwa na aibu sana machoni kwao. Na ni kweli wanakuwa na aibu. Kama utampa eye contact ya muda mrefu, wengi hata hao kwetu mara nyingi wanakuwa na aibu. Unaona ana give away, anaishia tu, anaondoka zake kama hivyo. Lakini si kila simba ambaye utakutana naye atakuwa na uwezo wa kukuacha hivyo salama. So tuchukue tu precaution always. Ingawaje wapo ambao wanaondoka tu hivyo, na wapo ambao utamwangalia ataona aibu lakini bado atakudhuru. Huyu hata kama atakuwa amezoea kuona watu, amezoea kuguswa na watu, weka akilini tu kwamba anaweza, yani uhalisia wake unaweza kumuingia tu immediately, kwa sababu huyu ni mnyama wa porini, si domestic animal. Kwa ku take precaution kama unakuwa kwenye hifadhi ama kwenye zoo kama hivi, wewe fuata sheria. Kama umeambiwa usimguse, ni usimguse kweli. Kama umeambiwa mguse, no problem, unaweza kumgusa ukafanya kama hivyo na vingine, lakini so tufuate tu zile sheria ambazo zinakuwa zimewekwa. Hiyo inaweza kawa imeokoa wengi sana. Labda swala la uwindaji, kwa sababu pia kwa historia ama tulipotembelea sehemu nyingine wasema simba jike ndio muindaji, dume kama hilo kazi yake linaletewa tu. Kwa maana hiyo yawezekana tukakutana na simba dume porini atukasema ili aliwezi kutuinda hili. Labda mama anaweza kutuinda hii koje labda. Unajua watu wanamdharau sana simba dume, wengine huwa wanamuita Mario. Wateja wengi sana wameshakuja hapa wanamuita hivyo. Ya kama ni wakuletewa. Sasa simba dume si simba wa kudharau, kwa sababu ni simba mwenye mchango mkubwa sana kwenye kikundi cha simba. Ni kwenye pride ni simba ambaye ana mchango mkubwa, lakini pia unajua majike hawezi kusurvive kama dume anakuwa hayupo. Sasa simba dume natokea kwamba anatafutiwa chakula na jike kwa sababu kuu moja. Wanapokuwa kwenye ukuaji, unajua madume huwa ana tabia ya kufukuza watoto wao. Wale watoto madume ambao wanakuwa wameanza kumachua. Anapoanza kumachua, dume kama huyu mwenye miaka miwili, kama bado yupo kwenye pride, cha kwanza huyu anakuwa shafukuzwa. Kama bado yupo kwenye pride, ana develop tabia ya kutamani majike ambao wapo around ya pride ile, ambapo majike wenyewe ni wakiwemo aunties zake, dada zake wakubwa, mama zake wengine, kwa sababu simba dume kwenye pride pale unakuta anamiliki majike wawili mpaka wanne. So unakuta kijana kama huyu mdogo kazaliwa na jike huyu, lakini anatamani jike mwingine ambaye ni jike mdogo wa yule mama yake. Sasa akisha develop mmoja tabia hiyo, wanafukuzwa madume wote kwenye ile pride. Na pale wanapofukuzwa wakiwa ni unskilled. Hakuna mafunzo yote ambayo wanakuwa wamepata. Wanaenda kwenye bachelor groups. Lakini kwenye umri ule sasa ndio umri ambao majike wanaenda kuangalia mama zetu, aunti zetu huwa wanawinda vipi. So kuna kitu wanachokiobtain. Kitu kile ambacho wanachokipata wao kinakuja kuwa tofautisha na madume. Lakini pia uzito unaweza kuchangia, ila uzito si sifa kubwa sana zaidi ya hii ya kukosa skills na wengine kupata skills kutoka kwa mama zao. Lakini baada ya hapo, dume kama huyu ambaye anakuwa amekosa skills, akisha komaa anahitaji familia, na ili apate familia ama pride inabidi atoke kwenye bachelor groups, aende akaue simba mwingine mzee ama mkubwa ambaye anamiliki kikundi ili aweze kupata majike. Na kama atamuua kijana kama akimuua simba mzee akaingia kwenye ile pride, hawa majike watampokea hivyo hivyo kama alivyo. Na kwa nini watampokea? Kwa sababu huyu dume atainsure security juu yao. Huyu hawezi kujilinda mwenyewe. Unajua fisi wakiwa watatu, wanne mpaka watano huyu jike wanaweza kumuua. Lakini fisi wakiwa wanne au watano wakiona hizo sharubu wanakimbia. Kwa hiyo huyu anahitaji ulinzi kutoka kwa huyu. Kumbuke pia kuna mbweha na mbwa mwitu zao. Wale pia wanapenda sana kuua watoto wa simba wadogo wadogo, wale watoto wa simba. Kwa hiyo dume, uwepo wa dume utamsaidia huyu jike watoto wake wasipotee uzembe. Lakini pia sayansi nasema kwamba miongoni mwa viumbe ambao ni wabinafsi na wenye wivu ni simba. Unajua simba kijana kama huyu anapomuua mzee, anapokuja kwenye ile pride, anapopokelewa, hakuna simba dume mpya mgeni kwenye pride ambaye analea watoto wa simba mwingine. Kwa hiyo ukiangalia simba wanauana kwa kiwango kikubwa sana. Kuanzia anapofika anamuua babu wa familia, baada ya pale kuna mimba anakuja kuzitoa za majike za yule dume ambaye anakuwa amemuua. Lakini pia anapofika pale kama kuna watoto wadogo wadogo wote lazima atawaua, alafu waanze kuweka uzao wake upya. Hiyo ni legacy mpya. Na ndio maana sayansi nasema simba wasingekuwa na wivu na binafsi, hawa viumbe huenda wangekuwa wengi kuliko idadi ya mbwa mtani kwetu. So ni kiumbe ambaye ukiangalia hauliwi na viumbe wengine, ila anauliwa na simba wenyewe. Kwa hiyo simba wanauana wenyewe kwa wenyewe. Na mpaka hapo atashika nafasi ya kwanza katika viumbe hatarishi, kwa sababu hakuna historia kubwa ya simba kuuliwa na viumbe wengine, ila kuna historia kubwa ya asilimia kubwa ya viumbe wakubwa na wadogo wakiuliwa na huyu bwana. Tuko kwenye banda la nyoka na hichi ni chumba cha pili cha kwenye banda la nyoka. Mbele yenu hapo huyo ni nyoka ambaye anaitwa Egyptian cobra, na cobras wote. Cobras wapo kwenye kundi la nyoka ambalo linaitwa Elapidae, elapids. Nyoka kama nyoka hapa duniani tuna nyoka aina mbili peke yake. Watu wengi wanaamini tuna nyoka aina nyingi, lakini ziko aina mbili, ambapo makundi haya ni nyoka wenye sumu na nyoka wasiokuwa na sumu, venomous na non-venomous snakes, ambapo kwenye venomous snakes nyoka wenye sumu wanajigawa kwenye makundi matatu kulingana na aina zao za meno ama uwezo wao wa kung'ata, ambapo kundi la kwanza ndio hili Elapidae ama elapid snakes, nyoka ambao wanakuwa na meno mafupi, short fangs. Lakini pia kuna kundi la pili la nyoka ambao linaitwa viper snakes, vifutu kwa Kiswahili, nyoka ambao wanakuwa na meno marefu, long fangs. Lakini pia kuna sea snakes, nyoka wa kwenye maji. Nyoka wa kwenye maji, jamii hii nzima tuna nyoka zaidi ya, tuna species zaidi ya 80 kwenda 100 kama sio 110, na ni nyoka mmoja tu mwenye sumu ambaye anaitwa Hydrophis belcheri ama Belcher's sea snake. Sasa kwa Egyptian cobra, huyu ni nyoka ambaye ni mkorofi sana, a very aggressive cobra, lakini pia ni predator snake kwa sababu ni nyoka ambaye anakula nyoka wengine, ana prefer sana kula nyoka kuliko rodents. Na nyoka huyu yuko very toxic, ana sumu kali sana inaitwa neurotoxic venom ama neurotoxins. Hizi ni sumu ambazo zinadhuru nerve system, mfumo ufahamu. Anapokung'ata muda wa masaa mawili kama unakuja pata matibabu tunakusahau. Lakini pia nyoka huyu kwa kuwa ni cobra, si kila cobra anatema sumu. Watu wengi wanaamini nyoka akishakuwa cobra basi huwa anatema sumu. Huyu anang'ata peke yake, hatemi sumu. Kwa cobra ambaye atatema sumu, kwa Kiswahili mnamuita swila, kwa Kiingereza wanaitwa spitters. Sasa huyu sio spitter, ndio maana nimesema anaitwa Egyptian cobra, sio Egyptian spitting cobra. Sawa? Kwa nyoka hatari kidogo kwa ukanda ule wa nchi za Uarabuni, nchi kama Misri, Algeria, hizo nchi ambazo zinapakana na jangwa la Sahara huko. Lakini pia ni nyoka ambaye ni icon kubwa sana kwenye nchi ya Egypt, kwa sababu ukiangalia kofia za mafarao za zamani zote zilikuwa na huyu cobra hapo juu, bwana Egyptian cobra. Kwenye vyakula, nyoka wetu wote ambao wanarefuka hawanenepi kuwa na maumbile makubwa, na maanisha tukimtoa chatu kwa hapa Kasa zoo, hao wengine wote ambao wanarefuka, Egyptian cobra anarefuka kwa urefu wa futi 10 kwenda futi 12.8 kwa ambaye anakuwa amekomaa, kwamba hakui tena. Na nyoka huyo anakula vifaranga 15 ama panya weupe, wale panya wa maabara 15. Kwa kuwa ni reptile, yuko na damu baridi, anamengenya polepole kama mamba, kwa hiyo anakula baada ya siku 10 kwa kipindi cha kiangazi, kwa masika anakula baada ya mwezi mmoja ama wiki 2 ndo anakula tena. Lakini pia hapa mbele yenu naweza mkaona active snakes. Nyoka hawa ni cobras pia, lakini hawa ndio swila sasa, spitters wenyewe. Ukiobserve vizuri kwenye hichi kioo unaweza kaona kuna sumu zimetemwa hapa. Hizi ni venoms ambazo ni neurotoxins, wanatema sana. Na ndio maana wakaitwa black naked spitting cobras ama swila weusi, ama unaweza kumuita cobra weusi. Na swila weusi hawa kwa ukanda huu wa Kanda ya Ziwa ni wengi sana, kwenye makazi ya watu, kwenye mashamba na kadhalika kama hivyo. Na ni nyoka ambaye anatema, ila si sana kama kina red spitters na kina Mozambican spitting cobras. Na cobra huyu ni miongoni mwa minor cobras, yani vikobra vidogo dogo, kwa sababu kuna major cobras, ambapo tukienda kwenye major cobras pale utampata king cobra, utampata forest cobra, utampata Egyptian na wengineo wakubwa wengi. King cobra ndio elapid mkubwa, anafika futi 18. Hawa anaishia futi 8, futi 10. Kwa hiyo nyoka kama hao ukiwachanganya na kina king cobra na kina Egyptian pale, hawa wanamezwa, wanaliwa. Lakini pia kwa kuwa anatema, madhara ya sumu yake kwenye ngozi yako kama ni pakavu hakuna kidonda chochote, hakuna madhara yoyote. Ila kama kuna kidonda kibichi kuna madhara kidogo ambayo unaweza kupata, kwa mfano kama kizunguzungu, lakini pia kupatwa na headache ya muda mrefu, baada ya hapo utakuwa poa. Ila kama sumu yake hii ambayo anaitema ataitema kwenye macho yako, hapo atakupatia upofu wa kudumu kama hautopata matibabu kabisa. Kama utapata matibabu lakini utakuwa umechelewa, utapona, ila maumivu kwenye macho yako yatakukampani zaidi ya miezi 2 kwenda miezi 3 hadi miezi 5 na wengine. Na kama itatokea amekung'ata sasa, kwamba atadeliver sumu ndani ya mwili wako, sumu hiyo itakudhuru ndani ya masaa 2 tu. Kama unakuja fanya matibabu tunakusahau. Naomba mkumbuke kwamba elapids wote elapids asilimia kubwa wanakuwa na neurotoxic venom, sumu ambayo inadhuru mfumo wa ufahamu. Na huyu pia yuko na sumu hiyo hiyo, neurotoxic venom. Okay, tuko na nyani hapa. Hizi ni nyani, baboons. Baboons Afrika tunao pia aina 3 mainly, ambapo tuna olive baboon, nyani mwenye manyoya ya kijivu, ndio hawa mbele yenu hapa. Hawa ndio nyani wetu wakubwa hapa Afrika. Lakini pia tuna nyani wa pili kwa ukubwa Serengeti, watu wanamuona sana. Manyara watu wanamuona sana, anaitwa savana baboon, mwenye manyoya meusi. Kiumbe chochote kitakachoitwa savana animal mara nyingi wanakuwa na rangi nyeusi wengi, au wanakuwa na manyoya meusi. Na kuna nyani aina ya tatu baada ya huyu olive na wale savana, anaitwa yellow baboon. Yellow baboon ndo nyani mdogo kabisa kuliko aina zote za nyani. Tuko nao jamii moja, primitive order. Kwa hiyo tunashare sifa nyingi sana. Naposema tunashare sifa nyingi, tuache kuangalia physically, tuangalie biologically. Kibiolojia, jike kama huyu ana undergo menstruation cycle na anakuwa na siku zake, na ni siku 4 kwenda siku 5. Kwa ipo accurate kama kwa wanawake inavyokuwa. Hiyo ndio effect ya kuwa jamii moja. Lakini pia dume kama huyu ana practice masturbation kama ilivyo kwa vijana wengi wa kiume wanapokuwa kwenye growth. So ukiangalia kibiolojia kuna sifa ambazo tunaendana nao. Biologically pia jike kama huyu anazaa mtoto mmoja, kupata mapacha ni nadra kama ilivyo kwa binadamu. So unaona vile tunafanana nao sana. Ila physically tuangalie utofauti, tusiangalie zile sifa za kufanania. Kwa muonekano wa nje ni kiumbe ambaye anatembea kwa miguu 4. Wazungu wanasema quadrupedalism. Ila si tunafanya bipedal. Na ni kiumbe ambaye miguu yake, yani unyayo wake na viganja vyake vinafanana. Na ndio maana uwezo wa kuishi kwenye miti na misitu mikubwa inakuwa rahisi sana. Ila kwetu sisi unyayo na viganja vinakuwa tofauti kidogo, na uwepo wa manyoya mengi kuliko sisi. Huo ndio tofauti mkubwa ambao unaonekana. Okay, mwishoni hapa tuko na ndege ambaye anaitwa korongo domo njano, yellow billed stork. Ndege ambaye yupo kwenye kundi la stork, kundi lenye ndege aina 7, ndege mkubwa akiwa bwana afya, wakifuatia na hao wengine sasa. Ila ndege huyu ni semi aquatic bird, anaishi pembezoni mwa vyanzo vya maji, akila vyakula kama furu, samaki, dagaa na wadudu wengine wadogo wadogo wanaishi pembezoni mwa vyanzo vya maji. Lakini pia korongo domo njano ni ndege ambaye anachagua maji. Anapenda sana maji yenye magadi soda, yani maziwa yenye magadi soda kuliko maziwa yenye maji fresh au maziwa yenye maji chumvi. Kwa mantiki hiyo ni ndege ambaye tutampata kwa wingi sana kwenye ziwa Manyara na ziwa Natron pia. Lakini pia ni ndege mwenye sifa kutaga yai moja au mawili baada ya miezi 3 wanapokuwa wamejamiana dume na jike. Ndege huyu yuko very sensitive, na mpaka tunamweka hapa kwenye zoo kwa ajili ya maonesho kwa raia wa Tanzania. Ni ndege ambaye historia yake ni kubwa kwenye swala la roots ambazo anakava. Ni ndege ambaye anatoka hapa Afrika Mashariki kwenda Ulaya, kutoka Ulaya kuja Afrika Mashariki, kila majira yanapokuwa yamebadilika. Lakini pia wako more sensitive kuliko kiwango kikubwa sana cha ndege, kwa sababu ndege huyu kugundua hali ya hewa imebadilika ni rahisi sana kwake yeye. Na ndio maana wanapogundua kiangazi kimefika wanafanya migrations kubwa kutoka hapa Afrika kwenda za Ulaya. Wakati Remi Ongala alipokuwa anausifia mji wa Mwanza, sikumuelewa hata kidogo. Hali hiyo ndiyo iliyoniamsha jamvini na kushika kasi ya kuzisaga kilomita zaidi ya 1200 toka viunga vya jiji la kibiashara la Dar es Salaam mpaka jiji hili la miamba lenye sato na sangara la Mwanza. Takriban saa 19 zilinifikisha hapa, kiu ya kutaka kuona maajabu ya ujenzi wa daraja refu kuliko yote Tanzania ilinishika. Nikabeba kibuyu changu nilichokabidhiwa na marehemu baba yangu, nikakijaza kinywaji cha Kisukuma na sato aliyekaushwa ili kujiongea hapa Kigongo Busisi. Kilomita 28 zilitumika toka Mwanza mjini mpaka ofisi za TANROADS Kigongo ili kujua undani wa ujenzi wa daraja hili lenye urefu wa kilomita 3.2 ambalo limezidi lile la Tanzanite la Dar es Salaam lenye urefu wa kilomita 1.3 au lile la Mwalimu Nyerere Kigamboni lenye urefu wa mita 680. Karibuni sana kwenye mradi ujenzi wa daraja la JP Magufuli Bridge. Hapa tulipo ni sehemu ya kambi ya mhandisi mshauri, ambapo hapa tulipo hizi ni offices, zeni kuna maabara, lakini pia kuna makazi. Tukitoka hapa tutaenda eneo la daraja linapojengwa. Okay. Labda Watanzania wangetaka kujua, kabla ya kwenda kule site, Watanzania wangetaka kujua labda kwa nini daraja hili linajengwa maeneo haya, na labda kitu gani ambacho kitaleta utofauti na kufika huko ambapo tunataka kwenda kwa mujibu wa mpango kazi ambao ulipangwa na serikali. Asante. Daraja hili linajengwa hapa Hapa tulipo ni Kigongo, wilaya ya Misungu, lakini upande wa pili ni Busisi, wilaya ya Sengerema. Hizi wilaya mbili zimetenganishwa na ziwa. Kwa sasa wakazi kutoka huku kwenda upande wa pili wanatumia vivuko, ambapo kuna vivuko vitatu. Kuna MV Mwanza, MV Misungwi na MV Sengerema. Kuvuka kwa kivuko kutoka hapa kwenda upande wa pili ni takriban masaa mawili. Unaweza kuona muda unaotumika. Daraja likikamilika itakuwa ni takriban dakika 4. Dakika 4. Mtazamaji wa Chetu ni Chetu, bado tupo katika jiji la Mwanza na unajaribu kutazama pia utalii, hata daraja pia kubwa na refu la namna hii ambalo kwa mujibu wa maelezo tutayapata hapa inaonekana ni daraja kubwa kwa nchi za Afrika Mashariki. Ndio, kwa Afrika Mashariki na Kati ni la kwanza. La kwanza. Ndio, lakini kilomita ngapi? Kilomita 3. 3.3 ni 3 kamili na barabara za maingilio kilomita 1.66. Tofauti labda na wakazi ambao hususan wa Dar es Salaam, daraja lile la Kigamboni Mwalimu Nyerere pale ni mita kama 680, lakini hili ni kubwa zaidi. Hata lile Tanzanite ni kilomita 1.03 kama hesabu ambazo zinaonekana, lakini hili ni refu zaidi na litakuwa la kihistoria. Kule tukienda site tutakuwa tunaona namna gani na tutaongea kule. Labda tungependa pia kujua papa, kabla ya kuwafahamu majina yenu, Watanzania watapenda kujua, tungependa kujua papa uwepo wa daraja hili katika swala zima la miundombinu ya mkoa ama jiji la Mwanza. Utasaidia nini? Kwa jina naitwa Richard Lwengo, ni kaimu manager upande wa mkoa wetu wa Mwanza TANROADS. Kama ulivyokuwa unasema ndugu yangu Temba, daraja hili limejengwa mahususi kwa ajili ya kufanya wananchi wetu wa wilaya za Sengerema na Misungu kama tulivyosema kuweza kuvuka kwa haraka katika maeneo haya. Umeona tulikuwa na vivuko vitatu hapa ambavyo vilikuwa vinatumika kwa ajili ya kazi ya kuvusha wananchi, abiria na mabasi, lakini na mizigo mingine kwa ajili ya shughuli za kiuchumi katika eneo hili. Kwa sasa kama alikuwa anazungumza injinia hapa, daraja hili utakuwa unavuka kwa kutumia dakika 4 tu badala ya masaa mawili ambayo ulikuwa unakwenda na kurudi. Kwa hiyo tunachukua nafasi kwanza kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutengeneza miundombinu ya kukamilisha daraja hili kwa sasa. Daraja hili kimsingi litakayokamilika mwaka kesho 2024. Na kazi ambazo zishafanyika tuko kwenye 76.36 mpaka sasa. Kwa hiyo tuko kuingoni wa kuweza kumaliza daraja hili. Na kweli daraja hili itakapokamilika ni mkombozi kwa Watanzania katika kanda hii ya Ziwa, hata na nchi za jirani kama Uganda na Kenya. Kwa sababu barabara hii ukishavuka hapa, mara nyingi kipindi cha nyuma mtu alikuwa analala hapa kwenye daraja hili kuvuka. Wakati mwingine vivuko vilikuwa na shida, lakini watu walikuwa wanapata shida sana katika kuvuka na kuvusha magari na abiria na mambo mengine. Kwa sasa daraja hili itakuwa ni mkombozi kwa Watanzania ndani ya kanda ya Ziwa. Tunampongeza Mama Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ya kuhakikisha daraja hili linakamilika mapema iwezekanavyo. Daraja hili kiuchumi, kwanza kuna ajira za Watanzania wapatao 1000 na kitu. Wamepata ajira hapa kama ulivyoona maeneo haya. Wageni wanaohusika katika usimamizi wa daraja hili na ujenzi wamepatao karibu 57 peke yao. Kwa hiyo unaona kuna ajira zimemwagwa hapa. Mradi huu na karibu fedha za Tanzania bilioni 590 itakapokamilika. Na tunashukuru kwamba sasa hivi mkandarasi anapata malipo yake kwa haraka na ni mshauri, mhandisi mshauri naye anapata fedha zake kwa haraka. Tuko kwenye IPC za mwisho za kuwalipa kama mama anavyotoa fedha katika mrejesho huu. Kwa kweli kipindi cha mwanzo kabla daraja lijajengwa, wananchi walikuwa wanatembea asubuhi mpaka saa 12 bila kufungwa. Kwa hiyo ukiwa na mgonjwa kutoka kanda ya Ziwa, Biharamulo, Geita, wapi huko Kagera, wanaweza kawarara hapo ngera kupoteza maisha. Lakini kwa kweli itakapokamilika ni masaa yote 24 daraja itakuwa linapitika kwa dakika 4 kuvuka na kumaliza shughuli zetu za kutika. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Rais, lakini pia wananchi wenyewe wa maeneo haya watakuwa wamenufaika. Mtu ulikuwa unafika hapa unashusha mzigo, unapandisha mzigo kwenye meli, unakuja kushusha tena kwenye gari. Sasa hivi ukitoka huko ni moja kwa moja na kutoka mjini moja kwa moja kuweza kushift mizigo yetu na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama Watanzania ukanda huu wa Ziwa, daraja hili kwa kweli likitega uchumi, lakini pia kwenye upande wa utalii ni sehemu moja wapo ya kufanya utalii. Kwa sababu katika Afrika kama nilivyosema, ni daraja Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, ni daraja la 6. Kwa hiyo kwetu katika Tanzania hii ni daraja la kwanza kwa urefu wa kilomita 3. Na kwa kweli spidi na kwenda nayo vizuri, na zamani watu walikuwa wanaona tunajenga daraja la muda hili ambao linapita kwa ajili ya kufanya kazi, wakafikiri daraja limekamilika. Sasa mtakapofika ndio mtaona daraja lilivyojengwa. Kwa kweli daraja la kisasa, daraja la viwango, kama alivyosema ndugu yetu Majuto, wanahakikisha kila kitu kilichoandikwa kwenye mkataba kinasimamiwa kwa uhakika mpaka ikamilike, na itakuwa na miaka mitatu ya uangalizi chini ya mkandarasi. Kwa hiyo tuna imani daraja hili ni la kudumu katika maisha yote ya Watanzania katika nchi yetu. Ndugu zangu, niwakaribisheni mkaone, tutapitia maeneo yote kama ulivyokuwa umeanzia pale. Kuna watu wanatengeneza chuma, kuna watu wanatengeneza zege, kuna kiwanda cha kufyatua cement, lakini kuna crusher kutengeneza zege na maeneo mengine. Kwa hiyo karibuni kwa ajili ya kutembelea na kuona, lakini pia na kupata elimu kwa ajili ya kuwajuza Watanzania wenzetu. Mara nyingi tunapotengeneza miundombinu kama hii, na bahati nzuri kwamba wananchi wengi watafaidika, hususani hata ambao watakuwa na makazi maeneo hapa, biashara manake zitaongezeka, kwa uchumi kipato kitakuepo, na maisha ya Watanzania tunasema yatanawiri. Tumewaandaaje ama tumewaandaa vipi Watanzania ambao watakuja kufaidika na uwepo wa daraja hili, kwamba kuilinda miundombinu yetu, lakini hasa kutumia fursa ya watalii ambao sasa wataona kwamba ni yetu, tupitie huku na tufaidike na vitu vya hapa, kuliko labda tungetumia njia nyingine. Kuandaa wananchi kulinda, kutetea na kutumia fursa za utalii ama watalii hapa, ikoje hii? Kwa kweli wananchi wetu wameandaliwa. Tangu tumeanza kazi ya ujenzi, tunapongeza serikali imelipa karibu bilioni 3 wale watu ambao walikuwa wanaguswa na maeneo yao ya eneo hili. Kwa kuna mtu kulalamika kwamba kuna kitu chake kijalipwa, wameshalipwa wote. Hilo la kwanza. Lakini la pili, utendaji wa wananchi wetu ambao karibu katika eneo hili watanufaika sana, na wamejiandaa kibiashara pia. Ukiangalia miundombinu ambayo ilikuwa mingine imeondolewa, lakini itakapokamilika, kwa tunakaribisha watu wafanya biashara kuweza kupata majengo ya kufanyia biashara, na itakuwa inafanya kazi yote masaa 24. Kwa hiyo tuna imani kwa Watanzania ambao karibu na maeneo haya watanufaika. Lakini pia wananchi wa eneo hili watanufaika na majengo haya. Baada ya kuondoka mkandarasi kukamilisha kazi hiyo, yatarudishwa kwa wananchi. Wanaweza kutengeneza chuo, kutengeneza shule, miundombinu yote. Ukiangalia majengo yote haya inaitwa sehemu ya chifu. Kuna kitu kikubwa sana ambacho serikali itakipokea na ukifanyia kazi kwa niaba ya wananchi ambao katika eneo hili. Watajengwa maduka, yatajengwa miundombinu mingi. Tukivuka utaona pia kutakuwa na ulinzi na usalama pia kwa daraja hili. Kwa hiyo wananchi wana imani kwamba daraja hili ni mkombozi kwao. Na sisi tuna imani kwa elimu tuliyoitoa mwanzoni, na tunaenda kutoa elimu kuhakikisha daraja hili ndio mboni ya jicho letu kwa watu wote wa Kanda ya Ziwa. Hata watalii wakipita, sisi Watanzania wanaokarimu, kila mtu anajua. Kwa hiyo na hapa utamaduni wetu kwa watu wanaokaa Kanda ya Ziwa, Wasukuma na wengine, ni wakarimu sana. Kwa hiyo tunawakaribisheni wananchi wote wa Tanzania kufanya utalii wa ndani, lakini na watalii kutoka nje na waje kujifunza kuona miundombinu tuliyonayo katika eneo hili. Safi sana, nimependa hiyo kwamba unawakaribisha watalii wa ndani kuja kujifunza. Maana hata kuona, kujifunza pia. Sana, sana. Kuna kitu tofauti ni utalii pia. Mfano kule Kigamboni, wananchi wa Kigamboni wengi walikuwa na kilio kuhusu gharama za kuvuka pale kwenye daraja Mwalimu Nyerere, hususan wanatumia magari. Kwa wananchi wa miguu wanavuka kama kawaida. Wakasema kwa kuwa ni kodi zetu zimetengeneza daraja ya Kigamboni, kwa nini tunalipishwa? Yaani kwa nini mtu analipa kwenda nyumbani kwake? Yaani mtu wa Kigamboni analipa kwenda nyumbani kwake. Akitaka kutoka nyumbani kwake analipa kuja mjini. Wanasema ile ni kodi ya serikali na huduma za kijamii ambazo serikali inabidi ihudumie. Labda kuandaa wananchi hapa watakaotumia daraja hili, kutakuwa na malipo yoyote ama ni kodi zao, wanafaidi matunda ya kuzaliwa katika ardhi ya Tanzania ama ikoje hii? Kimsingi ukiangalia daraja hili kilomita 3, mtu atembee kwa mguu alafu mwambie akalipe, inaweza isiwe ni jambo jema. Hii daraja ni la kwetu, ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo tuna imani watu kama wenye magari wataweza katozwa kiasi kidogo kwa ajili ya kuchangia, kwa sababu tutachangia kwa ajili ya maintenance ya daraja hilo na barabara nyingine. Na Watanzania tunajua tukipita kwenye mizani unakuta mtu unalipishwa. Sio unalipishwa, unachangia kwa ajili ya maendeleo ya leo na kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo kwenye mpango wa daraja hili kuhusu swala la malipo kwa kweli hatuwezi kulizungumzia kwa sasa. Lakini tuna imani kwa utaratibu uliopo inaweza kuwa ni kiasi kidogo. Lakini kwa mtu anayepita kwa mguu, limetengenezwa mahususi kwa mtu kupita kwa mguu bila kugusana na magari. Limetengenezwa mahususi kwa ajili ya kusimama, kupakia na kupakia abiria ndani ya daraja hili. Kwa sababu hizo kusema mtu kuna vituo. Kwa sababu hizo kusema mtu atoke hapa atembee kwenda kuvukia kule ndio apande gari, hapana. Hata kiwa ndani ya daraja kuna sehemu ya kupaki, akapakia abiria na mambo yakaendelea. Na uzuri hata hiyo gharama ambayo itachajiwa inawezekana ikarudi kwa wananchi. Inaweza kurudi kwa wananchi kwa sababu kwa manufaa ya wananchi wenyewe. Na miundombinu na vitu vingine. Mtazamaji wanasema zilongwa mbali zitendwa mbali. Inawezekana hapa tunaongea na engineer hapa, lakini inawezekana na wewe unatamani kweli kweli chetu ni chetu. Kwa nini hatuendi tukaona uzuri? Lakini wakati tunaona tutakuwa tunapata maelezo, lakini pia tutumie, tuvilinde na tuvitunze vya kwetu. Chetu siku zote kitabaki kuwa chetu. Tuko Mwanza, tutasafiri kila eneo kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza na kadhalika wenyeji wetu, bodi ya utalii Tanzania ambao wako huko Mwanza, na tutahakikisha sisi tutachimba kila sehemu. Baki na ITV. Mwandisi tuende bwana na timu yetu. Shukrani sana. Tarudi Mwanza. Mwanza tutakuja tena. Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.